Kwa jina naitwa Wariara. Mimi ndo mwenyekiti wa kitaifa wa Warembo na Ruto, na niko na kamati yangu ambayo tumepanga nao hafla ya leo. Hafla ya leo ni tumekusanya Gen Z 18 to 25 wakuje wa make statement ya kusema ya kwamba Gen Z wako kwa 2 term na Gen Z wanataka kupatia William Samoei Ruto a second term. La pili pia hapa tulikuwa na makarani wa IEBC kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Gen Z hawatakuwa kwa mitandao peke yake wakiongea kuhusu vile wanataka kubadilisha Kenya, lakini tunataka wa exercise their constitutional duty ya kukua voters. Kwa hivyo hapa leo tumeweza kuandikisha wapiga kura wengi sana, na sasa tuko na imani na tunaweza sema confidently ya kwamba Warembo na Ruto wako kadi. Labda sawa, mngependa labda kufanya nyinyi kama viongozi kuhakikisha kwamba hawa warembo hawatumiwi tu labda kwa mambo ya campaign, lakini pia wanapatiwa nafasi katika kazi ambazo zinapatikana kwa serikali. Watu waseme tu hao wanatumiwa katika campaign peke yake. Sisi tuko kwenye mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba vijana wetu especially hawa warembo hawatatumika na wanasiasa kupiga siasa chafu, kuenda maandamano na kudestabilize country yetu. On the other hand, tunataka kusema because tuko kadi, tutatumia right yetu ya kuvote kuhakikisha ya kwamba tunavotia viongozi ambao wako na maono mazuri ya nchi yetu, na tumeona William Samoei Ruto ni one of those leaders, na ndio tumesema tunataka kuzunguka all the 47 counties za Kenya tukirali warembo wote wakuje kwa 2 term, na tutapatia William Samoei Ruto out of the 6 to 7 million votes za youth, tutampatia 3 million. Na sisi tutazunguka Kenya mzima tuhakikisha tumefanya hivyo. Asante sana. Wacha tusikie Karen. Songa tu kidogo. Sasa mnatakaje? Sawa, kidogo. Sawa. Asante. Sawa? Hapa? Mheshimiwa, umekuwa hapa. Tumeona vijana hapa. Wewe kama nominated senator, labda najua sema tafuta ile kiti ya women rep. Unafikiria nini? Mbona umekubali kukutana na hao wasichana? Kwanza umekuwa patron ya warembo. Ni kwa nini na nini unapanga labda kusaidia hao warembo ambao wengi wao ni single mothers na hawana hata pia kazi? Hao warembo walini-invite kwa hafla yao na kwa sababu napenda kufanya kazi kwa karibu sana na watu young, yes, the youth. Singekosa kuja nikaweka mambo yote kando, nika make sure niko hapa. Na nimenipata by surprise, wameni-install kama patron wao, na hiyo ni jukumu ambalo nazichukulia very very seriously kwa sababu mahitaji yao ni mengi, mashida zao pia ni nyingi. Kuna unemployment, kuna ile two struggles of young girls which me as a youthful leader niko aware, na pia mimi napitia hiyo vile wanapitia. So nafikiria ndio maana wamenichagua mimi. Nataka kufanya kazi nao kwa karibu sana ili tuende hii safari pamoja, na safari sio siasa peke yake. Kuna maisha, kuna changamoto. Nataka kukua there for them as a young leader they can relate with. Mheshimiwa, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa kiti chako cha women rep hasa hapa kaunti ya Nairobi. Umelizungumzia huko ndani, lakini ningetaka watu waelewe. Tumesema kuna ile mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea jana State House, rais na viongozi wa ODM na wale pia wa UDA kuhusiana na swala zoning. Wewe kama kiongozi unafikiria ni nini ambacho kinafaa kifanyike ndio kusikue na mvutano wa hawa wanataka zoning na hawa wasitake zoning? Unajua, wakati tumeingia kwenye partnership UDA na ODM tumekuwa unit moja, na lengo letu linafaa kuwa kupata viti nyingi kabisa hapa nchini. Na kwa hivyo kitu chochote ambacho kitafanya tupoteze kiti kwa upinzani wetu, tunafaa tukae chini tujue yule mtu ambaye ako na popularity kubwa kabisa kwa kiti yoyote, tumpatie huyo tiketi ya broad based ili tusiweze kupoteza kiti. Maanake tukisimama ODM isimame na UDA isimame, kuna viti vingi sana tutapoteza. Na hiyo nazungumzia kutoka kwa ward level.
kwa constituency level, county level, kila mahali, na tuko open for any conversation. Kiti ambayo hatuwezi zungumzia kwa sasa ni kiti ya rais, lakini nafikiria vitu zingine zote ziko open to discussion. It will be a give and take, and we will also have to pick the best. Si ati tuchukue tu ODM kwa sababu tu ni ODM, lazima akuwe ni the best. Tukimalizia tu mheshimiwa, tuliona rais alimstaafu labda Uhuru Kenyatta alitumia bilioni 90. Rais William Ruto ametumia bilioni 89, labda miaka 10 na miaka 4. Wengi wameleta swala hilo kwa mjadala, wanasema labda ikulu inatumia pesa wananchi kwa njia ambayo haifai. Wewe kama seneta, huyu ni rais wako, ungependa kusema nini? Unajua hiyo vitu wanaweka they are rage baiting the citizens. Wanaweka hizo figures ndio wananchi wakasirike. Mbona wasiweke hizo figures tuone imefanya kazi gani? Kwa sababu tunajua kuna construction, a whole wing city pale State House ambaye President Ruto amejenga from scratch. How expect building kama hiyo ambaye haikujengwa wakati wa Uhuru expenditure ikuwe same. Ruto pia amefungua State House, ana host delegations pale, wananchi ambao hawajai kanyaga State House sasa wanakanyaga State House. Kabla ya Ruto hatukuwahi ona hiyo. Kwa hivyo expenditure haiwezi baki pale pale. Kama Ruto amefungua State House, kama Ruto ana renovate na anajenga a whole new wing ya State House, wacheni kuchochea wananchi wakasirike, wapatie facts. Ametumia 89 billion kwa kazi gani? Pesa hizi zimeenda hivi, hizi zimeenda hizi. Hamuwezi kumfault President Ruto kwa kufanya zile vitu Uhuru haku prioritize, hakutaka kufanya. Sasa yeye anafanya. Sasa ikuwe ni makosa kwa sababu anafanya. Aendelee, aspend, bora audit itaonesha hakuna corruption. Bora audit inaonesha that the figures match vile imetumika. Sioni shida yoyote. Tukimalizia kabisa, ungependa kuambia nini hawa warembo? Kwa sababu wengi wanatarajia sana kusikia kutoka kwako baada ya siku ya leo. Wewe kama seneta na women rep mtarajiwa, ungependa kuambia nini? Ningependa kuambia tushikane, tusikubali kugawanywa na mtu yoyote ambaye anakuja kutupatia stories za matusi, kutusi viongozi wengine na hakuji kukuambia atakufanyia nini. Tusikize vizuri sana viongozi. Huyu anatuambia nini? Huwezi kuja hapa, for example, ukuja Nairobi, ukae juu ya gari, wakati yote unaongea juu ya President William Ruto. Na ni machungu yako ni personal, haituhusu. Mahali ulikasirikia haihusu wananchi. Hiyo ni mambo yako. Usot kivyako. Tuambie utatufanyia nini. Na kama hauna kitu unatufanyia, sisi tuko na William Samoei Ruto ambaye tunaona tayari ile amefanya na anatuambia ile ambaye atafanya. Asante sana. Thank you so much.